Yes, my guy is a cholio. We call London. You do? Yes, with the big boss. Bazoo himself. Nairobi mulututesa. London mulututesa. Ini Bazoo. Ni Nairobi ajili yenu. Ini Uhuru Park tuko ya London. Ini. Tuko UK. UK? Ini Uhuru Park yao, sadio? Ni juice na cameraman. Ni juice ni hako. Cheki. Ni juice ni hako kusama tuko ya Mungu. Art. Juice. Uhuru Park, ebu waonesha around how it looks this Uhuru Park ya London venye inaka. Ebu waonesha, show them. Hata yezi kaju nyasi iko nyingi. Yeah, hii nyasi ni nyingi. Sasa hapo mtuambie nani mbuzi nani ng'ombe.